Ulishawahi kuona mtoto anakukana? Ulishawahi kuona unakanwa na mtoto? Twende uone kilichotokea kwa mzee Bandili. Babu, chuga kiduka hiyo babu. Sauzi moja. Hii hapa, hii hapa. Sauzi moja. Hii hapa babu mwanangu. Wewe unakigeni babangu. Mimi mtoto wa nje kwanza. Babangu kitu gani? Mimi mtoto wa nje. Wewe mwanangu usiwaze. Yule fanya hivyo. Usiwaze. Mimi kwanza mimi mtoto wa nje. Wewe mboyo acha sasa. Fanya kazi kweli sasa. Oya wewe, oya, oya. Ukiyumba. Zingatia sasa hapo. Zingatia. Eh. Dakika tatu nakuja. Kiamboni. Kwa bonga hospitali. Mama yangu sufichi. Twende mzee wangu. Nani wewe? Mkatabiki. Katulia. Na mzee mbichi sana yeye. Wewe tulie. Hata nini sana nakuli? Toa mimi. Babu. Sikiliza. Ulipoamkia, ulipolala mimi ndo niamkia. Alafu mimi ndo kwanza kuliona jua. Nimezaliwa mwaka 1952. Ah, mzee wangu atakufa mwanangu na maradhi. Nisikilize. Nisikize. Nimeshakula nimeshakula mizizi sana. Na mimi hapa kufa siwezi kufa mpaka nitapika kitu nilichokula mimi ndio naweza nikapa. Yaani sipi leo, hata ukitaka kunitia sumu sipi leo. Ulipoamkia, ulipolala mimi ndio nimeamkia. Alafu mimi nimetangulia kula unajua. Unajua sikie? Nisikize mzangu. Wewe unazungumza. Wapi? Mimi mwongea na wenzangu wapi mwongea? Wewe ulipe kitu. Na ukinikubalia tu. Wewe na basi aishi. Kaka katulia. Basi kama utaki siaishi. Mimi nani wako? Wewe baba yangu. Babako. Nasema ndio nikwambie ukinikubalia. Ukinikubalia tu. Ukinikubalia tu. Nakupa dini moja. Acha. Kweli. Mama nakwambia bibi yako afike kaburini. Nakutaja kila siku bibi yako afike kaburini. Nakupa dini moja. Wewe uko na dini nzio. Yaani kulioko tunakupa dini. Wapi? Pale kwenye kiduka cha nani ule unamwitaga mchunga? Ulikuwa unamwambia nini wewe? Kwanza piga stori za kawaida. Ah ah. Hata mzee kama unanipa dini siunipe dini paka paka mambo yatokee. Basi dini umekosa alafu mimi jiona ondoka na bako mdogo. Dini umekosa. Niambie kule ulikuwa unamwambia nini? Kama hutaki kuniambia mimi naondoka. Kama hutaki si basi mimi nakulazimisha. Eh, tuone sasa kama madini utapata. Mimi naondoka jioni kwa hiyo nipige simu. Twende basi sasa. Ah, sikia kwa nini? Wewe ulikuwa unamwambia nini ndio pale? Ukuli wako tutakupa dini. Sababu wewe ni mwanangu. Basi tukaje. Ah eh. Unajua mzee wangu ambaye leo umezidi kukubali. Yaani mimi mwanangu kaniongeza msauzi. Eh. Umeona? Sasa ungeniambia msauzi mimi singekupa. Yeye mwanangu una madini yote yale singekutia tena dini moja ungeenda msauzi. Sasa mimi kwa familia zangu tu wazangu tu eh.
nipige ila fresh kama ni madini nipe madini asubuhi nipige tena yani nachukua yote ya madini ila kama umemwongea mwenyewe wacho toka lini uko na mtoto na mwili wa baba yake basi shukumbi wewe nimekaa pale nimekaa na kusikiliza tu pale unasikia kwanza wewe nikataa mimi sio baba yako wewe mtoto nje mtoto nje wewe mtoto nje wewe mtoto nje mbaba wewe mtoto nje anjo titi titi twende mbaba twende chini unataka madini utaki mimi madini sitaki utaki madini sitaki wako ulikuwa unataka kuja mnibia nini siaishi mtu wangu yaishi wewe sina hata mzee Wewe ungetakiwa wewe pale wewe ndio ungetakiwa kwamba uje unishauri sadaka. Hii nyumba sasa hivi tumomoe jenge gorofa pangaje wakae juu wengine chini. Lakini wewe unapanga nenzio wale kwamba twende ukamdanganya baba yako. Ndio maana nikakwambia ulipolala mimi ndio nimeambia. Ndio mke wangu. Usinielewe. Nimeatangulia kuliona najua kabla yako. Mwaka 1954. Ndio. Umeelewa? Ndio. Eh? Maji gani? Sasa mimi nakwambia nyoto, unajisikia? Mimi ndio kulala, mimi ndio kama. Ndio mzee wangu tio. Alafu mimi nimetangulia kuliona jua kabla yenu. Kweli kweli mzee wangu kweli. Babako wewe, babako wewe. Ndio mzee. Babako wewe. Kimaro. Mimi mzee Kimaro. Ndio mzee. Mzee Kimaro mimi, yule mimi nimembeba. Kaninyia mimi hapo mkononi. Wewe hapo, huyu mtoto nani kwani? Aliwaambia. Yeye ametoka kwa mguu mikononi mkoja mnakuja kuishishi kifarafara huko mjini. Unalala nyumba gani ile? Hapana. Alafu wewe unajiona mumuni. Kwa mmekaa pale mkadiscuss wewe, nje ndani. Ingia nataka deal nao, ingia ndani. Ingia ndani, nataka deal nao bwana. Ingia ndani. Bang. Ninge kweli kweli. Eh, kaka majiumu kile kama yeye ni kwani ndio. Wacha ngoi.